What's up, beautiful people? Welcome back to my YouTube channel. It's your queen right here, Princess, and today we have a very interesting video where we'll be I'll be asking my team over here some quick questions, and kama hawajapata kuna punishment. So stay tuned, you'll definitely enjoy this. Let them introduce themselves. Hello guys. Hi guys. Nini calls talk to English. It's your girl Helena, baby. Okay. So guys, the punishment zitakuwa frog jump na kumwagiliwa maji, mtu asipata swali. These are some of general knowledge questions za Kenya, za world. It is a world. Yeah, boy. Hakuna ya world, ni za Kenya zote. Ndio hii ndo ya maji hapa. Then utakuwa nafanya frog jumps. Here goes the questions. Number one, Helen. Who was the first president of Kenya? First president of Kenya? Mm. Jomo Kenyatta. Ni si Jomo ama ni Jomo Kenyatta? Jomo Kenyatta. Uh-huh. Faith, which year did Kenya attain independence? Which year did Kenya attain independence? Fuck. This is what I'm saying. 63. Uko sure? Ni gani? 4 ama 3? A few moments later. 3. Sawa, 1963. Amu umemwambia. Nicole. What is the official residence of the president of Kenya called? What are you saying? What is he saying? What is the official residence of the president of Kenya called? Kwenye president anakaa Kenya inaitwa aje? State House. Good girl. Nico Ellen. Who is known as the Kapunguria Six? Kapenguria 6. And what a joke. I describe who are the Kapenguria 6. Mtu ukitaka kuambia mtu majuu Kenya kulikuwa na Kapenguria 6. Explain. So I'm supposed to explain. Mm-hmm. Yeah. Hey. What the wa. Kumbabu zangu. Umbwa mimi. I'm not supposed to. Kapenguria 6. I want to know mau. What you demand? It's dry. Yo swali imepita na yeye, but ndio hii answer. A group of Kenya independence leaders. A group of Kenya independence leaders, including Kenyatta, arrested by British colonial authorities. Sasa hiyo ni watu walifight independence. Hata ungesema hivyo. Sasa I don't know how to explain it. Okay. Fanya frog jumps. Hiyo ni ya Kenya. Unafail aje mambo ya Kenya? Frog jump. Ila mtu asilai. Mbona hapi? So you have to go and come back. Hi guys, any China. Rudy. Nicole, I'm a Nifei.
What is the name of the highest mountain in Kenya? Nina Kwanga. Sasa ndio mnaniuliza ama nakuuliza? Eh? Oh, Kenya. Eh. Mount Kenya. Good girl. Mount Kenya. Wait a minute. Who are you? Eh. Wait, jibu swali. Faith. Which two countries borders Kenya to the south? Ningapi? Kwa nini ningapi unamuuliza? Unauliza na watu wa sherehe waje wachekecheke hapa. Which two countries borders Kenya to the south? Mhm. Eh? Which two countries borders Kenya to the south? Tanzania and? Tanzania and Uganda. Uko shua ama? Uko shua. Si useme. Eh? Tanzania na Uganda. Sawa. Eh. Yani mimi ndio nanga kwa nyuma kwa kilo mati. Okay, Helena. Yes. What is the largest lake in Kenya? And which countries is it shared among? Lake. What is the largest lake in Kenya? In Kenya? The largest lake in Kenya. Na iko shared among two other countries. Two. Uko shua ama? Sema na confidence ama tukumwagilie maji tena. Victoria. Eh, iko shared among which countries? Tanzania. Good girl, good girl. Kwa nini nakufunga na Tanzania? Eh. Hey. Toka. Walai. Oh my god. Wow. Amunipati. No hiyo. Nicole. What is the currency of Kenya? Shillings. Hey? Kenyan shilling. Good girl. Faith. What is the Kenya's most popular sport? What is Kenya's most popular sport? Watu wa nje wanajua Kenya na nini sana kwa sports. Cheki mwagilie. Hakuna, hakuna ile nyingine ya 1964 nilikuacha. Fanya frog jumps. Fanya frog jumps. Au unataka jibu? Fanyanga nikikujibu. Ni athletics long distance. Long distance running. Long distance running. Hata ungesema tu long distance running. Ko sawa. Fanya frog jumps. Mwini mzitu, unajua frog jumps ifanyu hivyo vile unafanya, unashika masikio. Unajua utarudia. Nimeshika. I'm the only one standing. Nicole ndio hajamwagiliwa maji. I'm not wet. Yay! Eish, eish. Hii swali next inaenda kwa nani? Nicole. Helena, baby. Helen. Name one of Kenya's most famous national parks or reserves. Yenye watu wakitoka nje wanakuja huku kuona. National park. Mm. National parks or reserves. Na inaitwa reserve ama national park? Ni park. Iko na wanyama. Kwa ni park iko na wanyama? Ninauliza tu. Iko naye. Yes, it true. For real? Woi. Aya. Do the daily duties. Masai Mara National Reserve, Masai Mara. Aya. Frog jumps.
Fanya frog jumps. Araka araka. Toa maji. Ila ilikuwa siku yake. Enda urudi. Fanya vile. Ona ule mtoto vile nakuonyesha example. Haya, rudi. Come baby, come. Come baby, nikupigie tena. Acha kufanya ni cheke. Mommy ni sabotage. Haya. Good girl. Nicole. Hapa na unapatikana. Okay. What is the name of Kenya's national anthem? What is the name of Kenya's national anthem? Vile inaitwa. Kama wewe unaitwa Nicole, what is the name of Kenya's national anthem? Ikoje nikwambie. Hata niongee. Hapana. Wewe. Hata niongee. Hata niongee. Hata wewe usinidize. Na acha nikupe clue. Juu ni ngumu. Ni sawa basi sikupei clue. Si sawa. Na si wewe nilikupea clue iko nini na border two countries. Ile ya nini? Ni sawa basi. Nicole wamekata. 5 seconds. Guy. Hakuna mbili, next time umwagilie vizuri. Next time mimi ndo namkumwagilia. Fanya frog jumps. The name of Kenya's national anthem ni E Mungu nguvu yetu. Hiyo ndo jina yake. Walai. Mtafanya research. Hivyo ndo inaitwa. E Mungu nguvu yetu. Hiyo ndio title. Hiyo ndio title ya hiyo national anthem. Si kila wimbo inakwanga na jina. Sasa yetu inaitwa E Mungu nguvu yetu. Si nilikuwa nataka kumwambia it's in Kiswahili. Sasa ya English is so good. Ni E Mungu nguvu yetu. Fanya frog jump. By the way, tumesahau hiyo. My love. Chika masikio. Bora ni ngumu. Si ushike masikio na mtoto. Guy. Watu wenzako wameshika masikio, niko nitafanya twice. Endo cheza kwa mama. Faith. What is Kenya's national language besides English? Kiswahili. So. Haya. Next. Helen. What is Mona Jana enda na line? What is the What is the name of the iconic tree often associated with Kenyan? I don't know your types of trees. Lavender tree. Fei hata moja. Mumuokole at least akwe na clue. Good girl. At least hizo ni types of trees. Maogani, Wewe usiye na kwa kufanya nini? Wamesha kupea answer kwa hizo vitu wamemention. Sasa wewe nipe jibu. What is the name of the iconic tree often associated with Kenya? Sasa hizo vitu zenye walikuwa nasema ni answers. Si answers zote, one of them is an answer. Morgan.
Ni acacia. Eh. Ese inda meipata. Acacia tree. Ani wewe. Mimi wewe. Fanya frog jumps. Yeah, frog jumps. Tuo ni nini nachokesha. Sitoi. Fanya frog jumps. Kila saa. Fanya. Fanya frog jumps. Kwani mimi nimefanya frog Si wendo ya chivu swali. Fei. Sorry, Hey, y'all, come look at this. Laura, check out our YouTube voice. Zuma Lise. So. Aya. Which Kenyan was the first African to win the Nobel Peace Prize? Nobel? Peace Prize. Aki what? Good girl. Hey, you're wrong. Tuendele na Kenya ama tushift? Tuendele na Kenya ama tushift? Tushift. Answer ni yes or no. Tuendele na Kenya ama tushift? Tunashift swali. Unajua? Tu siari. Siari. Ama English? English. English. Siari. Ya Kenya. So tu atusiendele na Kenya. To shift to? To shift to English. Siari. To shift to Siari. Sawa. Ngojea kaniulize ya Kenya kwanza. Sawa. Haya, which are the Kenyans traditional music? Vile zinaitwa? The Kenyans traditional music zimegawanisha mara tatu. Kuna zile za coast, kuna zile sasa zinaitwa anga aje? Eh. It's still enough for both of us. Secular. Why both of us? Secular. Secular. Ati secular. Fee. Unataka kusema secular na gospel. Ngoja, ngoja ajibu. Traditional. The type of traditional songs in Kenya zinaitwa aje? According to cultures. Hata nimekupea clues. Eh, hizo types. Mhm. Are you stupid or something? Aje? Umesema nini? Kuna composition songs. Mwagiliwa maji in peace. Nicole sema, mwambie. Good girl, eh? Zile za coast zinaitwa aje? Tarab music. Tarabu ni za coast. Isikuti ni ya Waluya. Kuna benga. Ohangla. Simungesema hizo vitu. Sasa tutoke kwa Kenya kabisa. Aya. Aya. We start with the Old Testament. Hey.
Helen. Ini raisi, ni maswali raisi. Who are the first man and woman created by God? Eh? Good girl. Nicole, how many days did God take to create the world? Guy. Six, unasema nini? Uko sure? Ni gani? Mwagilie maji vizuri sana. Mwagilie vizuri. Na ufanye frog jumps. Ulalaje hiyo niko. Fanya. Muslim, please can. Beg me. Please. Nicole, God created the world in 6 days. Na ka rest in the 7th day. Sawa? Sawa. Faith. Who led the Israelites out of Egypt? Good God. Nicole, Ellen. What was the name of the giant slain by David? Giant? Aye. Walai. Nicole. Kwani ujui? Guy. Nicole, in which city were the walls brought down by Joshua and the Israelites? In which city? Were the walls brought down by Joshua and the Israelites? Pale kwenye walizunguka ukuta alafu ikaanguka chini. Nakumbukia picha kwa Bible. Eh. Ilikuwa city gani? Wacha kwanza. Wait, 5 seconds. Jericho. What a skibali. Aya. Faith. Who baptized Jesus? Mimi nafuata maswali vile zinaenda. I am Ellen. Where was Jesus born? Nicole. Who betrayed Jesus for 30 pieces of silver? Judas nani? Zakai. Ah. Helen. Faith. What is the name of the prayer Jesus taught his disciples? Got you. The name of the prayer Jesus taught his disciples. Good girl. Helen. Who was the first Christian martyr? Who was the first Christian martyr? How do you guy? Christian Mataya. Wewe utampea kulu nyamaza. Who was the first Christian martyr? Wait. Mwagiliwa tu. Haujui? Nicole sema. Hapana sema. Si useme. Steven. Steven. Step hen. Ellen. Step hen. Steven. Steven. Ya hivyo ndo tulikuwa tunajua spelling ya jina yake. Aya. Ni Nicole. How many books are there in the Bible? New? Ni ngapi? Kwa New Testament? Na old. Wait,
27 iko kwa? You. Good girl. Na old? 38, 36. Uko karibu tu hapo. 39. Good girl. Sasa zinamake a total of how many books? How many books? In total, 27 na 39. What? When did you? I was in the Mwambia. Ehe Faye, who wrote most of the books in the New Testament? Who wrote most of the... Unajua? John. Who wrote most of the books in the New Testament? See, John. Make me sweat. Ati ujimwagie. Apostle Paul. Aya, Helen. Apostle Paul, ni Paul, ni Paul. Solomon alikuwa na time ya kuandika Bible kweli. Anatafuta mabibi. Aya, who was the first miracle? What was the first miracle performed by Jesus? The first miracle performed by Jesus. Eh? Queen Shaz. Ndoleta simu ni kusubscribe. Uko naye? Oh, Shazia SHARZ. SHARZ. Hata siko live na edit ni post. Nitakutafuta tu. Asante. Umeuambiwa? Water into wine wapi? Alichange water into wine wapi? Si ndio? Answer iko na kwenye alifanya, kwenye alifanyia hiyo miracle. Basi alikuwa wapi akichange water into wine? Mbona alikuwa na change water into wine? Eh? Ati Bethlehem. Wa akiwoye. Eh, alikuwa kwa harusi. Ya nani? Wapi? Gai. Nyamazeni, alikuwa Canaan. Wedding in Canaan, eh? Who is the next person? Nicole. Which prophet was swallowed by great fish? Akiwalai ukifail hii. Acha ni mbele wewe. John. A good girl. Alikuwa prophet. Alikuwa ametumwa. Ndio akaenda kamezwa na fish. Sasa alikuwa ametumwa. Alikuwa ametumwa na Mungu yeye akaamua kufanya mambo yake. Mimi sikutaka hizi. Nilitaka sarat. Akaulizia, "Mama, unapika mboga gani?" Mama akasema, "Leo nimeunda mishebebe." Kijana akasema, "Sikutaka hizi. Nilitaka sarat." What is the longest book in the Bible, Faith? Stop. Na unajua aje hizi? Mstan. Helen, what is the shortest book in the Bible? What is the shortest verse in the Bible? See, book, verse. The shortest verse in the Bible. Niko kwa Niko kwa John. John 11:35. Nimekupea clue. John 11:35. Hapana, unafaa kusema inasema aje, the shortest verse in the Bible. 11:35. 35. Siyo. Niyo. Niyo feyi. Sawa. Za siyari zimeisha.
English. English, nani next? Literature. English, what is the most common letter in the English alphabet? Think about it. See, ngumu, imagine. The most common letter in the English alphabet. Okay. Alphabet. See vowels. Now, is the alphabet? Alphabet. The most common alphabet. Ile inatumika sana. Ni letter A. A. Talk in English uone. Kila mahali ni Haya. Ni nani next? How many vowels are there in the English alphabet? What is the longest word in the English dictionary? Mulise my English. The longest. Ni grefu. And it's a lung disease. It's the longest word in the dictionary. Yet always it jua. Phenomenal tromic creosis volcano. Sime kwangukia anyway. Nicole, what is a group of words that does not form a complete sentence called? English ampati hata moja. What is a group of words that does not form a complete sentence called? Noun. Eh? Ati noun. Noun si nini describes. It is called a phrase. Kulikuwa na Kenyan swali bado, mkasema tu shift. Tungeendelea tu na Kenyans paka tumalize. Anyway. Helen, ama ni Faye. Which punctuation mark is used to show possession or contractions? Possessions ni yangu. In English. Exclamation ni ile ya hivi. Ni apostrophe kale ka juu. Mwagile, si unasemanga has. He's mine. Mwagile. He's mine. Hata maswali pia zinaisha. Haya, Helen, who wrote Romeo and Juliet? Iyo ni raisi. Who wrote Romeo and Juliet? Amjui? Romeo and Juliet vile ni famous. Sasa mi si watching cartoon. Si cartoon? Ni true story li happen. Wale walianguka kwa ship. Who wrote Romeo and Juliet? Taina sana kuna hiyo Kenya waliangukia. Who wrote Romeo and Juliet? William Shakespeare. William Shakespeare. Je, isikia mtu kaa huyo? Sasa mimi namsikia wapi? Nani mtu wa mwisho? Hakuna, ni wewe. Imeisha? Ni wewe. Kuja hapo hivyo. Mnaniosha kwa nini? Ya mwisho kwa kamera. Mko na ujinga? Hakuna hata swali ya mwisho hapo, zimeisha. Oiko, iko. It's mine. Tafuta swali ngumu. Ndio na papa. Ndio hivi. Kama jibu kwa moto. Nazi ni za? Kwa moto. Literature.
Who wrote A Tale of Two Cities? Who wrote A Tale of Two Cities? Who wrote A Tale of Two Cities? 5 seconds ilisha kitambo. Who wrote A Tale of Two Cities? Pia tutapata. Kwani mmegoogle wapi? Atija Google hiyo swali ndio umesema ni alas. Ati who wrote A Tale of Two Cities? If you pick up guy ni ni Roger. In the fall. Why are you running? Why are you running? They told it for what? Hey, how does you go here? Mwagia? Yes. Mwagia kwa nywele, it's very unfair. Atuja mwaga kwa nywele. Very unfair. Ona vile minaka. Hii game ilikuwa ya. Sipia wewe unasema ungekula kidogo. Ni nani hata mtajibu? Which is the worst sana. Haujui hiyo kwani kufanya history wewe. Sasa sikufanya hiyo. Unasema sasa hiyo ni sisi ungetuuliza. Tumemaliwa maji. So guys, that was our time here. I hope you enjoyed the video and learned a few things hapa pale. See you in the next video. Stay tuned and subscribe. I love you all. Bye.